fathers wetu, familia ya Muhia, Raja Busho family, ma PS wetu ambao wako hapa, wakiongozwa na PS Salome, banu wa hii familia, mheshimiwa wetu, mheshimiwa Kagombe, MCA wetu, na watu wote ambao wamekuja kuomboleza nasi na watu wa Gatito, tumsifu Yesu Kristo. Nimekuja pia kuleta rabirabi zangu, rabirabi za familia yangu, na haswa pia rabirabi za serikali, rais wetu ambao amesafiri, makamu wa rais, na mkuu wa utumishi wa umma, na ambao wameniuliza nikuje niwakilishe serikali katika kuomboleza na hii familia. Salome na familia yenu, vile ningewaambia na vile niliwaambia tukua huko nyumbani, tu hakukubali. Juzi nilikuwa katika mazishi ya mama moja ambaye alikuwa na miaka 90. Leo tunamzika Rafael ambaye ni mdogo kuniliko. Na hiyo yote ni kupenda kwa Mungu. Ni jambo la ambao liko na huzuni kuachwa na kijana ambaye ni kijana mdogo, lakini tuseme Mungu alikuwa na sababu yake. Na vile tulimpenda Rafael, pia Mungu lazima kuna kitu ameona ndani ya Rafael ambaye angetaka wasaidiane huko. Nikiangalia sana hiyo historia tumesomewa, Rafael alikuwa na ujuzi upande wa hospitality. So niko na hakika huko biguni chakula haitakuwa shida, kwa sababu watasaidiana na Mungu hiyo kazi ya kuchunga. Kwa Mungu ako na sababu, kama tulipendezwa na kazi yake ya kuangalia mambo ya hospitality, hata Mungu alikuwa na vacancy ya hiyo maneno huko. Kwa hivyo tukue watu wa kukubali na tujipe roho. Pili, niongee kwa watu wa serikali ambao wako hapa, sababu niko katika hii huzuni ya dada yetu hapa. Ni kwamba Mungu ametupea hii nafasi. Nafasi ambao ni contracts, ambao iko na muda mfupi sana. Nimehesabu leo it is exactly 40 months. Kutoka sasa mpaka wakati tutarudi kwa mwananchi kutoa ripoti yetu ya ile kazi tumefanya. Ile kazi ambayo tumepewa ni kazi ni ya Mungu. Sana sana tuseme ati ni ya rais ama ya hao wananchi. Kwa hivyo muda umeyoma, waheshimiwa ma PS, waheshimiwa Mary, hakuna wakati. Tumebakisha sahihi kwa contract yako, mheshimiwa Kagombe. Ukiingia kwa bank na pay slip yako, uombe loan, useme utalipa in 40 months, hawezi pewa. Kwa hivyo anza kutayarisha kitanda, nini, wapi, nini. Contract imeisha na tuko hapa. Na ni vizuri, na nitaendelea kuwakumbusha ya kwamba muda umeyoyoma, ile bidii ambayo tunafanya tuongeze maradufu. Ile kazi yote Mungu au wananchi na Mungu ametupea. Nikiangalia kuna kazi kubwa ya kufanya. Mheshimiwa Bwana PS wa barabara ako hapa Bwana Mbugu. Na nafikiria PS Aurelia Rono kutoka nyumbani ama ofisi mpaka hapa haukukanyanga pahali hakuna lami mpaka hapa mwisho. Ni kwa sababu pahali tunatoka tunaamini hapa kukula mapema sio kukoroka, unasemaje? Karate ya doito. Yes, so wakati tulikuwa tunafanya hiyo maneno na wewe, hizi barabara zote tulijenga hapa, hatukujua kwamba itafika siku. Mheshimiwa Kagombe, saa hii hata nikikupenda sana, uliambia nikuongezee kilomita 20 ya barabara, ni ngoli hapo, sababu ya vile mambo iko madeni na kila kitu. Kwa hivyo ile mambo ambayo tunaweza kufanya, na sana sana Bwana PS Mbugwa, jana nilikuwa huko Kidunguli, barabara zimekwama. Juzi nilikuwa huko Lali, barabara zimekwama. Barabara ndio uhai hawa watu hii area. Na wakati tu moja rekani huko, hata watu wameanza, bei ya shamba imeenda juu. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Si kuna watu wanawanyemelea wanataka kununua mashamba yenu. Na naona watu wamejenga manyumba mzuri hapa, watu wamekatakata ploti hii area yote, kwa sababu wakati tulijenga barabara niliwaahidi hawa wananchi kwamba siku moja sio lazima niwapatie pesa. Saa hii mtu hata yule ako na eka moja anakata kea moja anauza,
anapata anaweka biashara na hiyo ndio kuendesha taifa. Ningelitaka kuona ya kwamba hii Kenya yote hata tukishindwa na kazi hiyo nyingine, hawa wananchi ile wanataka tuwafanyie ni ile hawawezi kujifanyia. Hawa wanaweza kufanya biashara, hawa wanaweza kulima, lakini hawawezi kujitegea barabara, hawawezi kujiwekea stima, hawawezi kujiwekea wafa ya mheshimiwa Maria, ya hawawezi kujipea maji yao. So tufanye ile tu hawa wananchi hawawezi kujifanyia. Nafikiria hivyo, tukifanya hivyo watatupatia nafasi nyingine na tunaweza hata kufurahisha Mwenyezi Mungu. Mwisho, unajua wengi hawajui kwamba huu Salome anasimamia magereza yote, jela zote. Kwa hivyo kama kuna mtu kwa hapo katitu umechoka kukaa kwako, ni wajalu waambie pia sasa kuna nafasi na kaweza kuwakaribisha huko. Mungu awabariki na Mungu alitumsifu Yesu Kristo. Asante.